Zingatia haya kama unataka kutoka kwenye madeni haraka. 1. Kubali deni. Jambo la kwanza la kufanya ukiwa kwenye madeni ni kukubali deni. Watu wengi wakiwa kwenye madeni wanakuwa kama wanakataa deni. Kubali kuwa una tatizo la madeni. 2. Jua hali yako ya madeni ipoje kwa sasa. Orodhesha aina ya madeni unayodaiwa na wanaokudai, kiwango gani cha madeni unadaiwa, kisha jumlisha ujue ukubwa wa hayo madeni. 3. Jua madhara ya deni. Tambua madhara ya deni. Kuna madeni mengine umeweka nyumba kama dhamana. Kuna deni linaweza likaharibu mahusiano na uaminifu kwenye jamii. 4. Tengeneza mpango wa kulipa madeni. Watafute watu wanaokudai, ongea nao, wanaweza wakakuongezea muda wa kulipa madeni yao. 5. Usiwakimbie wanaokudai. Kosa kubwa ambalo linafanyika ni kuwakimbia wanaokudai. Hautakiwi kukimbia madeni, lipa deni au tafuta namna ya kulilipa deni. 6. Badilisha lifestyle. Unapokuwa kwenye madeni, badilisha mfumo wako wa maisha ili ulipe deni. Punguza vitu ambavyo sio vya muhimu.